Hamisi, hebu tazama. Hii ni mke wangu. Huyu si mtoto. Anafanya nini hapa shambani? Mtoto? Hapa ni rahisi kusema amepotea. Sijui wazazi wake wako wapi. Ngoja tuone, labda ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hamisi, huyu ni mtoto, kwa hiyo huyu ni mtoto wa kweli? Huenda ni jibu la maombi yetu. Kwa kweli tumepokea baraka. Hamisi, tutamwinua, tutamwonyesha upendo wa kweli. Asha, samahani na kuomba kidogo. Lakini hatuwezi kumpeleka kwa chifu wa kijiji. Hii ni hatari. Hamisi, huyu ni wetu. Mimi nitamlea. Karibu. Nikikutazama naona ni sura ngeni kabisa hapa kijijini. Mtoto mlie naye ni hatari sana kwenu, mnatakiwa kumrudisha haraka mlikomtolea. Mtoto? Hapa hakuna mtoto. Fanya nilichokwambia, usiwe na maswali mengi yasiyokuwa na faida kwako. Lakini samahani, umejuaje kama hapa tuna mtoto? Maana hakuna aliyetuona kipindi namchukua. Asha, tumrudishe huyu mtoto, hatuwezi kumlinda. Mume wangu, yaani huyu mtoto ni wa kwetu wote, mimi na wewe, na mimi sipo tayari kumpoteza, yaani kivyovyote vile. Fanya uwezavyo, ila huyu mtoto tayari kashakuwa wa kwangu.
Wakati natengeneza zizi, alikuja mtu wa ajabu, akataka tumrudishe mtoto tulikomtoa. Ni hatari kwetu. Huo sasa ni wivu wa kijiji. Lakini kumbuka, wakati unamchukua huyu mtoto hakuna aliyetuona. Yeye kajuaje? Mke wangu, umeona kilichotokea leo kijijini? Nimeona na nimeogopa sana. Mpaka sasa hivi moyo wangu unadunda kwa hofu. Yule ni nani? Hiki kijiji kimeingiliwa. Huyo mtoto anaonekana sio mtoto wa kawaida kabisa. Mume wangu Masanja, kuna haja ya kutoa taarifa kwa wanakijiji wengine? Hapana. Tusubiri kwanza. Kwa nini tusubiri tena? Mimi nimesikia radi ikipiga kama mara 3 hivi, lakini sikuona mvua ikinyesha. Mume wangu, huenda kashuka kwa mwanga, sio binadamu wa kawaida. Ni mizimu yenye mafunzo. Lakini methali inasema usicheze na kivuli cha mtu usiyemjua. Huenda ni roho ya jana. Mume wangu, mtoto hana jina, tumite Mwangaza.
Hapana, hatutamwita chochote. Hatupokei mizimu ndani ya hii nyumba. Kukataa zawadi kwa hofu ni kufunga milango ya baraka. Baraka hazishushi kwa radi na mwanga wa kuzimu. Asha, hivi unakielewa nachokizungumza? Ninauona mwanga wa mtoto. Ameletwa kuja kuziba ufa wa giza lililoachiwa na Rahma. Siri yako ipo salama. Wewe ni mama Anuru, lakini giza linafika haraka sana. Wasipopambanua mwanga na kivuli, huangukia shimo la mizimu. Nimekuja kumlinda mtoto. Rahma tayari yupo duniani kumwangamiza. Niliota hiyo ndoto. Mtoto atakuwa kwa amani. Sijui alishukia wapi. Jukumu langu la kwanza kufahamu alipo. Nikikutazama naona ni sura ngeni kabisa hapa kijijini. Mtoto mlie naye ni hatari sana kwenu. Mnatakiwa kumrudisha haraka mlikomtolea. Mtoto? Hapa hakuna mtoto. Fanya nilichokwambia. Usiwe na maswali mengi yasiyokuwa na faida kwako. Lakini samahani, umejuaje kama hapa tuna mtoto? Maana hakuna aliyetuona kipindi namchukua. Karibu mwanangu. Na leo umekuja na mtoto. Ni mtoto wa nani huyu? Mama, huyu ni mtoto wangu. Nimemkuta shambani nikiwa nalima. Umemwokota? Umemwokota shambani? Ndiyo mama. Kwani kuna tatizo? Hamisi, rudisha mtoto kule ulikomtolea. Vinginevyo ardhi italia damu. Wewe ni nani? Napenda kukufahamu. Pia napenda kufahamu yule mtoto ni nani? Naitwa Lugodisha, mlinzi wa mlango wa kuzimu. Unanitaka nifanye dhambi? Yule ni sawa na malaika, hajui chochote. Dhambi ni kipimo cha mtu. Wakati mwingine hofu ni kinga ya uhai.
Sawa, usirudie tena kutembea na huyu mtoto mpaka afanyiwe tambiko. Tambiko tena mama? Mama, tumeokota uhai, sio uchawi. Mke wangu, jana nimeshuhudia tena mwanga ukiwaka juu ya mawingu. Au ni ishara ya mizimu inarudi? Lakini sasa methali ya babu inasema ukiona taa usiku bila chanzo, jua kuna roho. Upaswi kuwa hapa. Nini kimekuleta? Wewe ndio upasi kuwa hapa, unatakiwa urudi ulipotoka. Mtoto ataishi. Huyo mtoto anavunja nguvu zetu akiendelea kuwa hai. Anatakiwa kuuawa. Mtoto ni hazina yetu. Hawa anakutumia vibaya, unatakiwa kujua. Mtoto ni nuru yetu. Kuwa na upeo wa uelewa. Mtoto hatakiwi kuishi na huwezi kunizuia. Mtoto ataishi na huwezi kufanya lolote. Karibu mtoto. Umepotea? Mavazi yako yanaonekana si mkazi wa kijiji hiki. Asha, Abe, kumbe unanifahamu? kilichonileta hapa kwako, naomba mtoto. Mtoto? Mtoto yupi huyo? Nikisema mtoto, nadhani unajua nazungumzia mtoto yupi. Usijifanye mtoto ukadhani unaongea na mtoto mwenzio. Hapo unaongea na mtoto mwenye upeo wa juu wa akili, mwenye uwezo wa kufikiria na kuelewa kwa sekunde moja kwa kile unachokizungumza. Hapa hakuna mtoto.
Habari yako? Wewe ni nani? Salamu sio muhimu, hasa pale unapohitaji kufahamu siri iliyopo ndani yako. Una maana gani? Rahma atakuja kumchukua huyo mtoto, na sio kumchukua tu, wewe na mumeo hamtabaki salama. Ulichokiota sio ndoto, bali ni maono yatakayokuja kutokea msipofanya kile nilichomwelekeza mumeo. Kitu gani? Mnatakiwa kumrudisha mtoto kabla ardhi haijaanza kutetemeka. Nawezaje kufanya hivyo ikiwa yule ni sawa na malaika? Ukiinuka dunia itaanguka, ukikimbia giza itatawala. Chagua mwanga au mauti. Mama, leo nimeota ndoto mbaya sana. Nilijua siku hii itafika. Wewe si msichana wa kawaida. Ndoto zako ni unabii wa yale yajayo. Mtoto uliyemwokota ilitabiriwa kuwa hivi. Lakini kwa nini mimi? Mbona sizihitaji hizi nguvu? Asha, hakuna mwingine aliyetabiriwa ila ni wewe. Wewe ulitolewa sadaka ya mwanga kabla hujazaliwa. Dunia nzima inakusubiri. Hapana mama, siwezi kuwa mteule. Kabla hujayakataa hayo, umefikiria yajayo? Yapi hayo mama?
Beriham, naomba umlinde mtoto wa Uhai. Rahma yupo karibu na nyumba ya Asha, ninaenda kumzuia. Ukishindwa, giza litatawala mpaka kizazi cha 7. Nuru ya ujasiri ni bora kuliko kivuli cha uoga. Mtoto yuko wapi? Mme wangu, kwa nini unaniuliza ukiwa mwenye wasiwasi? Nimemwona mtoto wa ajabu ambaye sikuwahi kumwona kabla. Ameingia hapa kijijini. Unahisi atakuwa akamfuata nani kama sio huyu mtoto? Imekuwa kila mtu ukimwona sura ngeni imekuwa imemfuata mtoto. Jamani mme wangu, hebu kuwa na amani. We hujui tu nini kitakuja kutokea mke wangu. Nilikuwa kwa mama. Ehe, amesemaje? Mtoto yuko wapi? Mtoto? Mtoto yupi unazungumzia? Hapa hatuna mtoto. Mna uhakika na mnachokizungumza? Ndiyo. Mlisema hakuna mtoto, na huyo ni nani? Atakuwa mtoto wa jirani. Kijiji kimebadilika, kila mtu anaogopa kivuli chake. Mme wangu, tangu yule mtoto afike hapa kijijini, mbwa hawatoi sauti kabisa usiku. Hiyo ni ishara mbaya, sio ya kawaida kabisa. Kijiji kisicholindwa na mbwa
kinalindwa na roho? Niliona kivuli kikipita upande wa Asha. Ukienda usiku tuzime vinywa, maana roho hupenda wanaopaza sauti. Hamisi, punguza mawazo. Niliham na mke wangu wameondoka na mtoto. Najua kila kitu. Unafikiri mke wangu na mtoto atakuwa salama? Sio rahisi kumzuia ndege kupita juu ya kichwa chako, ila ni rahisi kumzuia ndege asiweke kiota juu ya kichwa chako. Una maana gani? Niulize tukikutana tena. Niliona mwanga jana nyumbani kwako usiku ukitoka. Mlikuwa mnachoma nini? Sio moto, ni vita ya roho. Vita ya roho? Hamisi, unamaanisha nini? Masanja, huwezi kuelewa, ila ni mambo makubwa sana. Nifafanulie nijue kiundani zaidi. Huu sio muda wake. Lakini mtoto yule ni fumbo la Mungu. Mtoto yupi? Ipo siku utajua. Bado na roho ya kisasi? Kwa nini unataka damu ya mtoto? Kwa maana hiyo damu kuna nusu yangu. Nikimwacha hai huyo mtoto, ametabiriwa kuja duniani kuangamiza dunia. Alizaliwa gizani, lakini dunia inamtoa kwa nuru. Hata kama ulimwengu na sheria zake, mtoto wa roho akiguswa vibaya, ulimwengu utachafuka. Sheria za duniani ni dhaifu, nitamrudisha kuzimu. Kama mwanga hawezi kumficha, basi giza litamficha. Aliyekosea kwa damu atalipa kwa pumzi. Rahma, usifungue mlango wa moto, utateketea kama karatasi. Moto nyumbani kwangu, kwani haujui kama naishi humo?
Nisikilize Rahma, huyo mtoto ni jaribio la dunia, na wewe ndo mizani ya Rahma. Wewe ni nani unayejua ndoto zangu? Mimi ni mlinzi wa mwanga na kivuli. Nimetumwa kulinda damu isiyokuwa na hatia. Nani amekutuma? Wewe ndio umenituma. Mimi nimekutuma? Kivipi Nilham? Acha masiara. Kwenye ulimwengu wa nuru na kivuli, wewe ndio malkia. Kwa hiyo umeniamuru nije kumlinda huyu mtoto. Rahma ni nani? Rahma ni zao la makosa ya kale. Una maana gani? Mti uliopandwa gizani, ukikua kwa mwanga, mizizi yake hupasuka. Natakiwa kulinda huyo mtoto. Nikimuacha, dunia italipa kwa damu. Tumesikia usiku mzima mtoto akilia nyumbani kwako, na nasemekana huyo mtoto sio mtoto wa kawaida. Huyo ni mtoto wa jini, anatakiwa kuchoma moto kabla kijiji hakijaharibika. Hujui unachokisema? Huyo mtoto ametoka mikononi mwa kifo. Roho ya Rahma ipo ndani mwake. Rahma haingii kwa nguvu za giza. Moto usiopulizwa huwaka ndani ya moyo. Usiulaumu mwanga kwa sababu hautambui. Aliye na macho ya mwanga huona yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Na wewe ni nani unayetetea mtoto wa mzima? Naitwa Nilham, mlinzi wa roho zisizokuwa na makosa. Nimetumwa duniani kulinda damu ambayo dunia hawaitaki. Hapana, hiyo damu ikibaki, kijiji kitaangamia. Kijiji hakiangamii kwa mtoto, bali kwa hofu. Hofu ni mzimu wa kwanza anaokula moyo wa binadamu. Anaishi na Asha na mume wake Hamisi, lakini Nilham amewasaidia. Mlango wa Nilham umefungwa na jina lake. Ukitaka kufungua, unatakiwa utoe kafara. Kafara ya damu safi ya mwanadamu. Damu ya Hamisi inatosha. Nadhani atalipwa kwa makosa yake. Rahma ameshawasha moto wa kivuli. Hamisi yuko hatarini. Najua, lakini Asha bado hajajua kutumia nguvu zake. Nuru yake ni dhaifu kama moto wa mshumaa. Ukichelewa, moto utageuka kuwa giza.
Aliyepanda bila hekima hujenga kaburi kwa midomo yake. Linda mtoto, ila kumbuka, hata mwanga huungua ukisogea sana kwenye jua. Nitakuwa kivuli chake hadi dunia iandike stori yake kwa damu. Mke wangu, leo naomba nimpe mtoto na mtoto. Mume wangu, uliye kujali kuhusu mtoto. Kuna nini leo? Tutaongea. Kuanzia sasa huyu mtoto ataitwa John. Sawa, nimekubali. Ehe, ilikuwaje? Jana John kanisaidia, alikuja Rahma. Nashangaa Rahma alianguka mbali baada ya kuongeleana na John. Ikawaje? Baada ya hapo nilisikia sauti ya mtu mzima ikiongea ndani yake. Hamisi, tunaishi ndani ya siri, na siri hii tutaibeba hadi mizimu ya moyo. Rahma ameanza mchezo wa kivuli. Niliam, hivi ni nani huyo Rahma? Na kwa nini nataka damu ya huyo mtoto? Rahma ni malkia wa giza. Alipoteza jini wake miaka 1000 iliyopita. Sasa ameamini roho ya huyo jini imezaliwa kwa mtoto. Lakini mtoto ni mdogo, hawezi hata kuzungumza. Ndiyo, ila mwanga wake unazungumza zaidi ya maneno. Siri kubwa haifichwi kwenye mdomo, bali kwenye macho asiyejua kuzungumza. Chomwe moto. Yaani nikwambia hakuna kitu. Hamisi. Hamisi. Lazima hame kabisa. Hamisi wewe. Wewe Hamisi. Toka ndani basi. Hamisi atoke. Lazima hame yani. Hamisi. Yaani haiwezekani Nasema wewe. hivi. Unahama. Wewe. Changamka humo. Sasa tutaki dharau. Atoke. Babu wewe. Changamka kutoka humo. Atoka basi. Mbona bado humo? Au tufunge mlango tuchome moto. Anadharau huyu jamaa. Yaani ni hivi, sasa hivi kusanya kila kitu babu, upite hivi. Ni kuhama. Hataki. Katika hiki kijiji. Hamisi, tunataka huyo mtoto aondoke hapa kijijini, maana usiku hatulali, mifugo inakufa ovyo. Hamuoni
Giza haliji kwa mtoto, linatoka mioyoni mwenu. Moyo wa mtu ukijaa hofu, hata kivuli chake humkimbia. Sisi hatutaki kuangamia. Lama ana nguvu kuliko Nilham. Umeshatuchosha. Unamng'ang'ania huyu mtoto wa nini? Simwacha aende zake tu. Hatukubali kwa hili. Hatuwezi kukaa kimya. Hamisi, kutembea pasipo na kazi ni kusumbua akili, na kichwa bila akili ni mzigo kwa mwili. Nasema hivi, hatutaki kumwona huyu mtoto hapa kijijini. Kuleta kwa jua pasipokuwa na mvua ni kwa sababu ya huyo mwanao, au kisa hamna kizazi ndio maana mnatusumbua? Sisi bado tunahitaji kuishi kwa amani. Nguvu sio katika kilio cha giza, bali ni utulivu wa nuru. Mtoto anaweza akawa hukumu yenu au wokovu wenu. Chagueni. Mume wangu jamani, mimi nakuuliza unijibu atokeje? Kwa nini? Kulikoni? Nimesikia kelele nyingi hapa nje, kuna nini? Wanakijiji wamechechamaa, wanataka mtoto. Wanataka mtoto? Wampeleke wapi? Wanataka mtoto tumwache aende zake, la sivyo watachoma nyumba moto. Hii siyo sawa. Ina maana wanashindwa kuwa na huruma hata kidogo? Wanashindwa kuelewa kama hii ni damu ya mtoto mdogo? Hapana, hii sio sawa kabisa. Wewe nadhani tutafanya nini mke wangu? Mtoto lazima tumlinde kwa hali yeyote. Ngobeko, samahani, naomba tuzungumze kwa kina kidogo. Ili swala wewe unalionaje? Inakuwaje mtu anaokota mtoto shambani? Alafu mtoto mwenyewe anaonekana sio mtoto wa kawaida. Alafu sisi tunamwangalia tu. Bwana Masanja, hili swala haliko sawa hata kidogo. Haiwezekani, hapa lazima wahame. Kama sio kuhama, basi huyo mtoto kamtupe walikomtoa. Wasipokubaliana na sisi, basi kuna mawili. Bwana Masanja, tutachoma nyumba zao wafie humo ndani na mtoto wao, au tutamvamia, tumchukue huyo mtoto tukamchome mbele ya wanakijiji. Hilo wewe unalionaje? Katika siku umezungumza point ni leo. Uko sawa, hujakosea hata kidogo. Hapa cha kufanya sasa, tuandae wanakijiji kadhaa ambao wako upande wetu. Hili swala linatakiwa tulikamilishe leo kabla jua halijazama. Sasa hapa tunasubiri nini? Kuondoka tu kilichobaki.
Kulikoni mbio mbio? Unaelekea wapi? Au umepatwa na nini? Asha, uko hatarini, wewe, mmeo pamoja na mtoto. Una maana gani? Ngobeko na Masanja wamepanga kuja kuwateketeza wewe na mmeo. Wanataka kuja kuchoma nyumba yenu au wachukue mtoto wamchome moto. Haiwezekani hata kidogo. Hii sio sawa. Kwani mtoto anakosa gani? Kwa nini wanatutendea hivi? Asha, mimi nimekuja tu kukupa taarifa. Kwa hiyo kaa ukijua leo kuna jambo linatendeka nyumbani kwako. Naomba nikuache. Mke wangu, vipi, kuna shida? Kubwa sio ndogo. Kumetokea nini? Masanja na Ngobeko wanakuja kuchoma nyumba moto. Wanataka mtoto atoke hapa kijijini. Mtoto anahusu nini? Ngoja niwafuate huko huko kabla hawajafika hapa. Haiwezekani, kila siku mnaingilia maisha yangu. Hamisi, hata salamu hakuna, kulikoni? Kwa nini unafuatilia maisha yangu? Toka tumeanza maisha hapa kijijini, mlishawahi kuniona hata siku moja naingilia maisha yenu? Hamisi, jua mimi sikuelewi. Unazungumzia kitu gani? Kuna nini? Kaka yako yuko wapi? Anafuatilia maisha yangu sana. Amepanga yeye na Ngobeko waje wachome nyumba yangu ili nife mimi na mke wangu. Na haya yote wanayafanya kisa huyo mtoto. Kwani huyo mtoto anauma nini hasa? Au anawasha nini? Mtoto tumemokota mimi na mke wangu. Kelele za nini? Hadithi imekuwa kila mtu mtoto wa nini? Basi fanya ukae tuongee. Sijaja kukaa hapa. Mwambie kaka yako Hamisi alikuja. Amesema hivi, kabla amejienda kuchoma nyumba yake, atahakikisha nyumba yako inawaka kwanza. Mama, hii hali sasa, naona kabisa tunapoelekea mimi nashindwa. Unashindwa nini? Wanakijiji wanataka kuchoma nyumba yangu. Wanadai huyo mtoto ndo anasababisha ukame kwenye kijiji. Pole, lazima wafikirie hivyo kwa sababu hakuna wanalolijua kuhusu huyo mtoto. Rahma ndio anayeyafanya hayo yote, lakini usikate tamaa.
Naamini Ilham hawezi kukuacha, lazima atakusaidia. Hapana mama, siamini kabisa. Moyo wangu unakata tamaa. Kuwa na moyo wa uvumilivu, haya yote yatakuisha. Mdogo wangu, kuna nini? Mbona umekuwa mpweke hivyo? Kaka, Hamisi amekuja hapa akiwa mwenye hasira misili ya nyati aliyekosa mshale. Hii amekupiga? Hebu nione amekupiga wapi? Kaka, hajanipiga, lakini amesema ya kwamba wewe na Ngobeko mmeunda njama ya kwenda kuchoma nyumba yake kisa mtoto. Haya maneno ameyatoa wapi? Kaka, kwani hamjapanga? Haiwezekani. Njoo hapa wewe msaliti. Msaliti? Una maana gani kuniita msaliti? Mimi niwe msaliti kwako? Umeanza dharau sasa Masanja. Kati ya mimi na wewe nani anadharau? Inakuwaje tunapanga jambo mimi na wewe, alafu wewe huyo tena unaenda kwa Hamisi kwenda kumwambia mipango yetu? Hamisi sijaonana naye kabisa. Kwanza nashangaa haya maneno umeyatoa wapi? Kama sio wewe ni nani? Maana wakati tunapanga mipango tulikuwa wawili, mimi na wewe. Atakuwa nani kasema kama sio wewe? Masanja, acha kuninyoshia kidole. Mimi sio mke mwenzio. Twende kwa huyo Hamisi, yeye ndo atasema nani kamwambia. Twende. Masanja, Ngobeko, mbona tuambizani kama mambo yameiva? Ndio tunaelekea kuchoma nyumba ya Hamisi? Maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu hapa hayana nafasi. Unamaanisha nini hayanihusu? Usiulize, unachoona pigia mstari. Kinachowafanya kulialia nini haswa kwenye huu mji? We Hamisi, ni lini
Saa ngapi, dakika ngapi nilikuja nikakwambia hapa mimi nakuja kuchoma nyumba yako? Wewe na mwenzako Masanja ndio umesababisha haya. Yapi hayo? Kwani ni uongo Ngobeko? Au tulianzishe? Kwa hiyo ndicho kilichotuleta. Alafu tokea kule unanisumbua sana. Masanja atakufanya kitu kibaya. Msiogope, mimi ni mtu mwema kwenu. Wewe ni nani? Ngobeko, kunifahamu haiwezi kukusaidia chochote. Masanja, Hamisi na Asha sio watu wabaya. Nadhani hata wewe ungemwona mtoto amepotea, sidhani kama ungemwacha, lazima ungemsaidia. Lakini huyo sio mtoto wa kawaida. Tangu afika hapa kijijini, mambo yamezidi kuwa magumu. Mvua hainyeshi, mifugo yetu inakufa ovyo. Najua, ila kila kitu huwa kinakuja na kusudi lake. Hamisi, kulikoni? Naona mmekaa na huzuni. Asha namuona analia. Nimefika nyumbani, nimemkuta mke wangu akilia. Kumuuliza amesema kwamba mtoto katoweka katika mazingira ya kutatanisha. Hawa ni waongo. Kwa sababu wamesikia tunakuja kuchoma nyumba, ndio maana wameamua kusema mtoto hayupo. Sisi sio watoto wadogo. Huyo mtoto atakuwa ndani, acha kutudanganya Hamisi. Naomba mnisikilize. Hamisi na Asha hawana makosa yoyote. Kwanza, naomba muwape hongera. Wameonyesha moyo wenye huruma na wenye kusaidia. Japokuwa wamekutana na misukosuko mingi sana kutokana na huyu mtoto, lakini hawakukata tamaa. Naomba mnisamehe mimi, Rahma, Nilham na mtoto wote wamerudi kuzimu. Mimi ndio niliyesababisha hawa watu kushuka hapa duniani. Umesababisha kivipi? Mimi ndiye mlinzi wa mlango wa kuzimu. Nilisahau kufunga mlango na ndiyo sababu Nilham, Rahma na mtoto kuja hapa duniani. Hivyo basi, nimeshawarudisha kuzimu na mlango nimeshaufunga. Ila Asha, ndani yako kuna mwanga wa nuru. Najua baadaye itakuja kuwa kwako shida kidogo. Rahma atarudi kwa ajili yako. Kuanzia sasa mtaishi kwa raha, amani na upendo kama mlivyokuwa mkiishi zamani.